Mpenzi mtazamaji wa Rans Online TV, nipende kukaribisha katika kipindi cha Ifahamu Sheria. Katika msimu huu tutaangalia juu ya sheria ya ndoa. Tutaangalia namna sheria ya ndoa ilivyotungwa, tutaangalia kwa nini ilitungwa, tutaangalia sheria ya ndoa inazungumzia vitu gani kuhusu ndoa, inazungumzia vitu gani kuhusu wanandoa, inazungumzia vitu gani kuhusu familia na maisha kwa ujumla. Nipende kukaribisha sana. Karibu. Basi katika siku ya leo tutaichambua na kuiangalia sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa ilianzishwa mwaka 1971. Lengo la sheria hii kuanzishwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba inaondoa mikanganyiko au migongano ya sheria mbalimbali zilizokuwepo kipindi hicho. Ikumbuke kwamba mwaka 1961 Tanzania ilipata uhuru chini ya mkoloni ambaye alikuwa ni Mwingereza. Mwingereza alitawala Tanzania kuanzia mwaka 1919 mpaka mwaka 1961. Mwaka 1921 na kuendelea hapo katikati, Mwingereza alileta sheria nyingi ambazo zilikuja kuonyesha taratibu mbalimbali za mienendo ya maisha katika mifumo ya kisheria. Miongoni mwa sheria ambazo zililetwa zilikuwa ni sheria zinazohusiana na masuala ya ndoa. Ifahamike kwamba kabla ya ujio wa Mwingereza kulikuwa na sheria au kanuni za kimila ambazo wazee wetu wa Kiafrika na ikiwemo Tanganyika walikuwa wanazitumia. Hivyo basi, ujio wa Uingereza na sheria zao ukaleta mkanganyiko mkubwa baina ya sheria zile za kimila ambazo zilikuwa zikitumika na Watanganyika na sheria zile za kikoloni. Hivyo mwaka 1971 ikatungwa sheria kwa ajili ya kuja kuondoa huo mkanganyiko wa sheria. Kwa nini sasa hiyo sheria tunayo? Kwa nini hiyo sheria tunayo? Sheria ya ndoa, miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo ilikuja kuvileta ni kumuinua mwanamke au kumpa nafasi mwanamke katika jamii. Sheria za kimila zilikuwa ni kandamizi, hivyo hazikumpa nafasi mwanamke. Mfano, mwanamke hakuwa na nafasi ya kumiliki mali. Mwanamke hakuwa na nafasi ya kurithi. Mwanamke alikuwa katika jamii nafasi yake ni ndogo sana. Lakini ujio wa sheria ya ndoa ikaleta kumuinua mwanamke katika nafasi ambayo hapo awali hakuwepo. Sheria ya ndoa haikuishia hapo tu. Sheria ya ndoa ilikuja pia kuwalinda watu ambao walikuwa katika dhana ya ndoa. Mfano, wako watu ambao walikuwa wakiishi kinyumba na wana sifa za kuwa wanandoa lakini hawajafunga ndoa. Watu ambao walikuwa wakiteseka sana kwenye mazingira kama hayo ni wanawake. Ujio wa sheria ya ndoa ulikuja kuwasaidia wale wanawake ambao hawakuwa kwenye nafasi kama hiyo kuweza kuona namna gani ya kupata haki zao na kadhalika. Lakini pia sio hivyo tu. Sheria ya ndoa pamoja na sheria ya mtoto ambayo ilikuja baadaye sana vimekuja kumpa nafasi mtoto katika jamii. Mfano, wako watoto ambao walikuwa wanazaliwa nje ya ndoa walikuwa wanatambulika kwa jina la watoto haramu. Na imeleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye vichwa vya majaji. Na ukiendelea kunifuatilia utaendelea kufahamu zaidi kwamba namna gani mahakama imefika katika kujadili nafasi ya mtoto wa nje ya ndoa katika jamii. Lakini endelea kunifuatilia zaidi ili uweze kupata kufahamu zaidi juu ya mfumo wa sheria ya ndoa katika nchi yetu. Najua ungependa kufahamu mambo mengi sana kuhusu dhana ya ndoa. Mfano, ungependa kufahamu labda mwanamke anaishi na mwanaume wakiwa kwenye dhana ya ndoa, alafu mwanamke akakataa kumpa unyumba mwanaume na hawajafunga ndoa. Je, yule mwanamke akigoma na mwanaume akamlazimisha unyumba bila ridhaa ya yule mwanamke, je, yule mwanamke atakuwa na uwezo wa kulalamika au hatakuwa nao? Vipi kuhusu tena hali ya watoto kama tulivyokwisha kuiangalia hapa nyuma? Vipi kuhusu mgawanyo wa mali? Nikukaribisha katika muendelezo wa vipindi vyetu vya Ifahamu Sheria ili uendelee kupata maarifa zaidi juu ya sheria ya ndoa. Karibu.